Mambo wa ukimbisi mimi ulisoma kabisa kabisa kabisa. Mimi ukamaliza vitabu wote wa training wa ukimbisi. Mimi ukachukua huyo vitabu. Mimi ukawachemosha huyo vitabu. Mimi ukakunywa supu wa huyo kitabu. Usain Bolt kutoka Jamaica. Huyo ulikuwa mwanafunzi wangu. Mimi ulimfundisha hivi. Hivi. Yeye uko na usito. Usito wa 120 gram. Kama sasa na ye ulisinda. Na usito wote huo. Na huo usito wote. Sembuse naliaka semeji. Na naliaka ni upepo tu. Upepo. Kwa msungu namuita paper weight. Paper weight. On your mask. Semeji wewe manaona. Macho wako wako wapi? Uko. Uko. Focus uko mwiso. On your mask. Say it. Semeji wewe wanaona. Alafu. Go. Wewe wanaenda. Nimbio wa sotres. Au chukui. Au hapa na pale. Yeye si mbio ati wako kawea. Forward. Umemaliza. Ni mbio ndogo. Na si. Okay. Ukisama lisa. Si ati unakuja. Ati. Ah, wewe wanamalisha kama nani? Usain Bolt. Wewe uko tu hapa. Uko tu hapa. Relax. Semeji relax. Oh, ni wewe. Yeah. Sasa wewe umequalify kwenda huko kwa Olympic. Tupatie report. Sasa report makosa iko mbili pande yako. Hiyo kupuruka juu ya hewa kama purukenge.